wajasiriamali na hasa wakina mama, vijana na walemavu, imekuwa ni jambo ambalo nakutana nalo sana ninapokuwa kwenye mikutano yangu ya kutatua kero mbalimbali katika kata zetu. Kwa hiyo nilipopewa taarifa kwamba tayari halmashauri wametenga pesa na leo wanazikabidhi tena hadharani, kwa kweli nilifajirika sana. Hongereni sana. Vikundi mtakavyopata mkopo huu, rejesheni mikopo hiyo kwa wakati. Nimeona katika taarifa yangu, katika hotuba yangu, kwamba tumekuwa na tabia ambayo sio nzuri ya kupokea mikopo halafu unaingia mitini. Unafurahia kupata mkopo lakini unaona shida sana kurejesha mkopo, kwa sababu mwisho wa siku mkopo ule utasaidia vikundi vingine. Leo wewe, lakini kesho kuna mwingine, kuna mama mwingine, kuna kijana mwingine, kuna mtu mwenye ulemavu mwingine ambaye naye anataka apate ili ainue maisha yake. Kiasi chochote mlichopata bila kujali kikubwa au kidogo, ukikitumia vizuri kwa malengo uliyojiwekea utasonga mbele. Kama alisema mgeni rasmi, hata mbuyu ulianza kama mchicha. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, leo na mwaka huu tutatoa mkopo wa jumla shilingi milioni 373,154,900, ikiwa ni 10% ya mapato ya halmashauri ya mji Kibaha kwa mwaka 2020-2021. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hizo fedha zilizotengwa mpaka leo natoa hotuba hii, tayari tumeshachangia mfuko huo kwa 100%. Tumeshapeleka milioni 373,154,900 katika mfuko wa wanawake na vijana. Kibaha mpo.